Tulenda kuira deputy president witu nitumwedete no tutigothurerwa deputy wake ni abunge deputy president eshagurira mbunge wake eshagurira deputy wake ndagashagurirwa ni abunge abunge sio mathira maiki ya kura tio makambo thura nenyewe tukambo thura na kura chito natuleda ujumbe oyo kinyere deputy president ndagathurirwa deputy wake ni abunge natuleda kuira abunge ama out Kenya tio magathura deputy president Yeah.
sisi tunaongea na media direct, and this is the information we want to pass around. The deputy president William Samoei Ruto alituambia yeye kuwa hapa Ngungu. Saa hii tunasikia alikuwa atangaza Rigathi Gachagua kama running mate. Saa hii tunaelewa ya kwamba wabunge wakiongozwa na mheshimiwa, hata sio mheshimiwa, huu jamaa wa huko Kikuyu anaitwa Kemani Ishuma, na alikuja akaamkia huko Karen leo, alikuwa amebeba pesa na magunia, akaenda akiwa mlevi, na tunajua watu wa Kiambu wako na shida ya ulevi. Akaenda akamwambia deputy president ati lazima wao kama wabunge wapige kura. Unataka kumwambia hivi Kemari Ishuru, na usikilize vizuri, usicheze na watoto wa Mau Mau. Kemari Ishuru, Rigathi Gachagua has suffered as the person who has been leading the campaign of the deputy president. Alishikwa kwa sababu ya deputy president, akafungiwa account kama rafiki ya deputy president. Sisi tumesimama na deputy president kidete. Leo uliamuga Karen na pesa na magunia, ukaenda ukahonga wabunge ati ndio wachagua Profesa Kindiki. Unaambia deputy president usikize vizuri sana. Tunataka kumwambia yeye, alituambia kuwa hapa Ngungu. Tunataka kujua kwa nini leo anapangwa na pesa ya TikTok. Anapangwa. Na tunamwambia asikilize vizuri. Sisi watu wa Mount Kenya, akisikia sisi ni watoto wa Mau Mau, asilete nyokonyoko. Asifikirie sisi tunainua na jeti moja. Ajua sisi ni watoto wa Mau Mau. Na kuanzia saa hii, amesema hivi. Kama sio Rigathi Gachagua, hakuna kesi. Lazima ikuwe ni Rigathi Gachagua. Asante sana. I'm going to go to the hospital.